Yes bwana, moja ya timu ambayo inatengeneza balaa kubwa kweli kweli, balaa zito kweli kweli kuelekea msimu ujao wa 25-2026. Young Africans ni moja ya timu ambayo inatengeneza msumari wa moto, inatengeneza moto mkali kuelekea msimu ujao wa 2025-2026. Kama nilivyowaambia hapo awali kuhusiana na Aqua Aguirre mwenye umri wa miaka 23 ambaye ni raia wa Ivory Coast kutoka katika kikosi cha wananchi Young Africans, taarifa ipo hivi kwa mchezaji huyu ambaye anaitwa Aqua Aguirre, au sio bwana? Bwana, ni kwamba baada ya Young Africans kukamilisha usajili wa Mohamed Doumbia mwenye umri wa miaka 26, mwamba ambaye atakuja kusaidizana na Dr. Khalid Aucho kuelekea msimu ujao 2025-2026 katika eneo la katikati, katika eneo la kiungo. Mohamed Doumbia ambaye ana uwezo wa kupiga mashuti makali, mashuti ya mbali kweli, ni kwamba tayari amesaini kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwa mkataba wa miaka 2 ambaye atadumu kwenye kikosi hicho cha wananchi Young Africans mpaka msimu 2027, yani mwaka 2027. Baada ya kukamilisha usajili wa mchezaji huyo Mohamed Doumbia, sasa Young Africans tayari imekamilisha usajili wa mwamba mwingine, usajili wa mashine nyingine, na hapa tunaenda kumzungumzia au tunaenda kuwazungumzia wachezaji wawili ambao wengine tayari ambao Young Africans wanakaribia kukamilisha usajili wao, kiachana na Mohamed Doumbia ambaye ana umri wa miaka 26, raia kutoka Ivory Coast ambaye atakuja kusaidizana na Dr. Khalid Aucho katika eneo la katikati, yani katika eneo la kiungo, kwa sababu Dr. Khalid Aucho ni kama pressure, ni kama uzito unazidi kuongezeka, lakini pia ni kama kiwango kinazidi kushuka tofauti na Dr. Khalid Aucho ambaye tunamfahamu hapo awali. Na sasa usajili ambao tunaenda kuzungumzia na kuangalizia na kuangazia ni Faisal Salum Feitoto Abdalla, lakini pia na Aqua Aguirre kama nilivyokuambia hapo awali. Na sasa dili la Faisal Salum Feitoto Abdalla, mchezaji ambaye ana wino na vilabu mbalimbali, au alikuwa na wino na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Faisal ambaye Azam FC umepambana kuhakikisha mambo huyo anabaki katika kikosi cha Azam FC, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Lakini pia uongozi wa Simba ukiongozwa na Mohamed Dewji ulikuwa kipambana kweli kuhakikisha mambo huyo anabaki katika kikosi cha anatua katika kikosi cha Mnyama Simba Sport Club, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Lakini pia Kaizer Chiefs kutoka Afrika ya Kusini nao walikuwa wanapambana kwa ukubwa kabisa, kwa ubora kuhakikisha wanapata saini ya Faisal Salum Feitoto Abdalla kuhakikisha anatua katika kikosi hicho cha Kaizer Chiefs, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Lakini sasa rasmi ni kwamba Faisal Salum Feitoto Abdalla anakwenda kukutana au kuchuana na anaenda kucheza timu moja na Pacome Zouzoua Professor kutoka Ivory Coast. Faisal Salum Feitoto Abdalla ambaye amekuwa na kiwango kizuri, ambaye amekuwa na kiwango bora kweli akiwa na kikosi cha Azam FC, lakini pia mchezaji ambaye amefanya makubwa kweli akiwa na kikosi cha Young Africans kabla ya kuondoka katika kikosi cha Young Africans. Ni sasa rasmi kwamba Young Africans imemalizana na kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Azam FC, Faisal Salum Feitoto Abdalla kwa kisha anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans ambayo imefanya makubwa na mazuri kweli katika msimu wa 2024-2025 ambapo amefanikiwa kutoa kombe la NBC Premier League kwa mara ya 4 mfululizo, lakini pia hajafanya vizuri licha ya kutokufanya vizuri katika michuano ya kimataifa katika msimu wa 2024-2025 ambapo aliweza kuishia katika hatua ya makundi. Hivyo Young Africans kuishia kwenye hatua ya makundi kumeifanya sasa Young Africans kucharuka na kutafuta wachezaji ambao wana experience kubwa, wachezaji ambao wana kiwango kizuri, wachezaji ambao wana kiwango bora kweli ili waje kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, kuhakikisha wanafanya vizuri kuelekea msimu ujao wa 2025-2026. Faisal ambaye anakuja kuchukua namba ya Stephane Aziz Ki, au anakuja kuwa mrithi wa Stephane Aziz Ki, ambaye Stephane Aziz Ki ambaye aliondoka kunako kikosi cha wananchi Young Africans mwanzoni mwa mwezi wa 5 na kuelekea katika kikosi cha Wydad Athletic Casablanca kutoka Morocco. Sasa Faisal anakuja kuziba pengo au anakuja kuchukua namba ya Stephane Aziz Ki, ambaye Stephane Aziz Ki kama nilivyokuambia hapo awali kwamba aliondoka katika kikosi cha Young Africans mwanzoni mwa mwezi wa 5. Ikumbukwe kwamba Stephane Aziz Ki katika msimu uliopita wa 2023-2024 alifanikiwa kufunga mabao 21, lakini pia Faisal Salum Feitoto Abdalla ndiye ambaye alikuwa mfungaji namba 2 katika kikosi cha Tanzania bara akiwa na mabao 15
19 na ndiye mchezaji mzawa ambaye ana magoli mengi katika msimu wa 2024 katika msimu uliopita 2023 2024. Ujio wa Faisal Salum Feitoto Abdalla katika kikosi cha Young Africans kutokana na Injinia Hersi Said kuwekeza nguvu kubwa kuliko kuhakikisha Faisal anatua katika kikosi cha Young Africans. Anakuja kuongeza nini baada ya Stefane Aziz Ki the Mambo kutoka Wagadugu kuondoka katika kikosi hicho cha Wananchi Dar es Salaam Young Africans? Huyu ndiye mbadala sahihi wa Stefane Aziz Ki kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Faisal ambaye amekuwa na kiwango kizuri, Faisal ambaye amekuwa na kiwango bora kweli kweli, ni sasa amesaini mkataba wa awali wa miaka miwili, yani wakikitumikia kikosi cha Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili, mkataba wa awali. Lakini pia mtazamaji wetu wa BTV tunaenda kumzungumzia sasa striker hatari kweli kweli, striker ambaye amekuwa na ubora mkubwa kweli kweli, striker ambaye amekuwa na performance nzito kweli kweli. Huyu ni mchezaji bora wa msimu wa 2024 2025 kwenye kikosi kwenye ligi ya Ivory Coast, yani League 1. Lakini kabla ya yote mtazamaji wetu wa BTV usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele iliyo hapo chini ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandisha hapo video zetu. Narudia tena, usisahau kusubscribe, kurekeshia pia na comment tulizokuwa wa kwanza kupata updates na habari mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X, lakini pia na TikTok kwa jina la Beatus Emmanuel_TZ. Huko utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari hizi za michezo na burudani, tetesi za usajili kuelekea msimu mpya wa 2025 2026. Mchezaji bora wa msimu katika ligi kuu ya Ivory Coast akuwa Aguier Celestine ambaye alifanikiwa kufunga mabao 15 na kutoa assist 12, ambaye amehusika kwenye mabao 27 katika ligi kuu ya Ivory Coast. Akuwa Aguier Celestine kama nilivyoripoti hapa awali kwamba Aguier Celestine anatarajia kutua katika kikosi cha Young Africans. Ni sasa rasmi kwamba uongozi wa Young Africans umemalizana na Akuwa Aguier Celestine kuhakikisha anatua katika kikosi cha Wananchi Dar es Salaam Young Africans. Huyu ndiye ambaye atakuja kukaa kama mchezaji wa Afrika wa mwisho kabisa katika kikosi cha Wananchi Young Africans, kwa sababu Young Africans itaachana na Kennedy Msonda baada ya msimu huu kumalizika, ili itaachana na mchezaji huyo, na inatajwa Kennedy Msonda atatua katika kikosi cha Singida Black Stars. Ni sasa rasmi mchezaji huyo tayari amemalizana na kikosi cha Young Africans, ambaye alifanikiwa kufunga mabao 15 lakini pia na kutoa assist 12, lakini pia ndiye mchezaji bora wa msimu wa 2024 2025 katika ligi kuu ya Ivory Coast. Mwamba huyu anakuja kuongeza nini? Mwamba huyu anakuja kuongeza kitu gani katika kikosi cha Wananchi Dar es Salaam Young Africans? Licha ya mwamba huyo kuwindwa na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje mipaka ya Tanzania, Simba walikuwa akipambana kweli kweli. Young Africans alikuwa kwenye michuano mikali kati ya Azam FC na Simba Sport Club, ambapo Simba ilikuwa ikijaribu kuwinda saini yake, ikijaribu kuwinda huduma yake, lakini Engineer Hersi Said amewapiga piku kwa sababu ushawishi mkubwa wa Pacome Zouzoua yao kwa Jeshi na Stefane Aziz Ki ambaye yupo katika kikosi hicho umewafanya Young Africans kuwa na urahisi mkubwa wa kunasa saini ya mchezaji huyu Akuwa Aguier Celestine ambaye alizaliwa Januari 1, 2002, ambaye hivi sasa ana umri wa miaka 23, ambaye ni mchezaji bora msimu wa 2024-2025, lakini pia amefanikiwa kufunga mabao 15 na kutoa assist 12, ambaye amehusika kwenye mabao 27 katika ligi kuu ya Ivory Coast. Ujio wa Akuwa Aguier Celestine katika kikosi cha Wananchi Young Africans unakuja kuongeza kitu gani? Unakuja kuongeza kitu kipi? Kwa sababu Kennedy Msonda ni moja mchezaji ambaye hajawa na muendelezo mzuri au hajawa na msimu mzuri katika msimu wa 2024 2025. Hivyo Young Africans imeamua sasa kuachana na mchezaji huyo ili iweze kutafuta mbadala sahihi ambaye atakuja kuongeza kitu kikubwa, ambaye atakuja kuongeza kitu kizuri kweli kweli kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Huu ni usajili namba 3 katika kikosi cha Young Africans. Kama nilivyokuambia hapa kwamba usajili namba 1 ni wa Mohamed Doumbia ambaye ana umri wa miaka 26 kutoka raia wa Ivory Coast, ambaye alikuwa
raia wa Ivory Coast. Lakini pia usajili mwingine ni wa Faisal Salum Fetutu Abdalla ambaye amesaini mkataba wa awali wa miaka 2. Lakini pia usajili mwingine tena wa 3 ni wa huyo mwamba ambaye striker wa Bole ambaye anavaa namba 9 mgongoni, akuwa Agir Celestin ambaye ana umri wa miaka 23. Endelea kuwa karibu kabisa na Bea TV, kwa sababu hapa ndipo ambapo utapata tetesi za usajili, tetesi ambazo zina ukweli ndani yake, ambazo hazina chenga kweli. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari hizi, tetesi za usajili. Lakini pia usiache kusubscribe, kushare pia na kucomment, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Hii ni Bea TV. Bye bye.